Kwa majina ni Caroline Ogutu. Mimi ni fundi wa manguo na shonea dresses, mashati, zote na changanya. Naishi hapa Kibera. Kitambo sikuwa na wifi, nilikuwa nanunua bundles. Sababu mtu ananipigia simu, wewe uko online, hebu angalia hiyo yangu nimekutumia WhatsApp. Mambo kama hayo. Nilikuwa naweza kununua ya 200 per day, ukicalculate inakuja 6000 per month. Sasa Konnect ilipokuja, mimi nililipia 1000 na hiyo 1000 itanikava kwa mwezi moja. Sasa hiyo inamaanisha nitakuwa nimesave 5000 ile 5000 nitakuwa nimesave ili nifanyie kazi nyingine niongezee matirio ya biashara ama nilipie mtoto shule ama nilipie nyumba yangu hii ya kazi. Uzuri wa Konnect wifi imenisaidia. Sasa najipata niko online kila wakati. Hizi design natoa online nikiona mwenzangu pia amepost zake nina copy kutoka hapo. Online saa hii tunawasiliana na pia watu wa ngambo, yani kila pahali. Mtu ananitumia tu, nitengeneze kama hiyo. Nishone ni pesa ngapi tunawasiliana, anatuma measurements kwa TikTok ama WhatsApp. Ndiyo hiyo tunawasiliana. Mimi kazi yangu ni kusafirisha nguo. Hata wengine waliniuliza, saa hii tunakuona tu uko umechangamuka. Wanabiashara wenzangu pia nyinyi mtumie, mchukue internet. Kila kitu saa hii inaendanga na online, vitu siku hizi zimechange. Umekuwa digital, kila mtu atumie achukue internet na ninafurahia kuwa na Konnect wifi.